Holy Spirit is going to fall. Rom takatifu anaenda kukuza sana. Kwa kile mtu ambaye anataka Rom takatifu. Kwa nini? Nataka uwasa nini? Uno mendiuno mwanamke. Walio baki wote tufunge macho. Ndio kwa nacho. Na hesabu moja. Diwe moja. Na unavuta roho ndani. Unavuta upumzi ndani. That air. Hiyo pumzi itakayovuta. Itakatasa kanisa. Wacha huduma hii. Ili tuanze safari mpya. Ndio kwa nacho ya kabirio. Hesabu moja mpaka saba. Kwa nacho. Nige hesabu moja. Unavuta nani? Ichakiwe na tena unatoa nje. Mara bilio. Ya saba. Jamani nituje choko bilio chango jamani nimeje kuingia kimoto na kuingia na sisi zote kwa ndoa. Walio na magonjwa ya aina Jericho maskantao. Kwa sababu nile Jericho nasema Jericho maskantao. Jericho nasema ya mupe. Roho takatifu. Ni pote ya mwani huyu mwani. Takasa hewa yote. Which one of them are common in the two of me? Maneno yalishikwa wanaume na wake hao. Mwisho wanasema kwa kwenye kimbi ya mwani ae. Maneno baba shika mpaka katika magumu walio toka. Mwisho wanasema kwa kwenye kiki nyingi tetete. Maneno baba shika hata katika ndoa zao zote. Kata mwisho wanao niti nyingi sikuli. Hata yale ambayo nafota tutoa katika shule. Niti niti dako, niti nicho umimano vile mruhosi kwa sikilu minato. Kuna watu, niti mwana dafu na watu wa mwashika. Mwana wakuni wakini. Na maumbi hii itafunikwa tutuoti pole wa popote walipo. Roma leri. Roma takatifu. Atakasa anga nini Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo kawacha chini nikisema moja diwe die utavuta ndani pumzi one breathe vuta pumzi na spirit two breathe holy spirit do you wako kiri wako na pimo la leo tutalipotea na lejeshu nicho mwumati ni yako mwusa mwanaume aliyeshikwa na madao na lejeshu namba deki sa namba of completion ya tatu diyo nambari ya mwishu breathe in vuta na lejeshu na mtakatifu asante asante somebody na mwishu kitu mateke ya wani kuna mtomani na kuzumuta kwa nimi asante na mtakatifu yes, yes. Asante yes, Roho Mtakatifu. Mara moja breathe in now. Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo. Roho Mtakatifu ndio hiyo imeshuka. That active the dreams, that active the dreams. Wale ambao wamekuwa na mapepo mabaya, na wanaota ndoto mbaya. Wale wanakula katika ndoto. Wale wanakula katika ndoto. Wanaingizwa sumu katika tumbo yao. Mimi tunaingishwa mimi. Mogi, yes, asthma! Asthma, I'm going for it! Yo, yo! Yo, yo! Do you? Yes! Yes! Yeah.
utamani.